Hey, bro, vipi? Sasa, wakati wa kufanya spacing, unaweza kuwa unataka kufanya spacing between these two stems. G clef na bass clef katikati hapa. Ikiwa unataka kufanya spacing hapa katikati, kwanza kabisa una highlight control A. Alafu pia unakuja hapa kwenye format, unaenda kwenye style. Ukija hapa kwenye style, unaenda hapa kwenye page. Ukija hapa basi, unakuja hapa disable vertical justification of staves hapo. Alafu sasa hapa ndio unafanya distancing hapa, unaongeza hivi, unaongeza na hii hapa. So ukiongeza inaendelea kujiongeza pia. Ukiendelea kuongeza, unaona vile inaongezeka. Ukitaka kupunguza, unapunguza tu hivyo, unapunguza. Ukitaka kuongeza tena, unaongeza. Half pia sasa, kama unataka hii distance hii hapa ikuwe kubwa pia, ama uipunguze, wewe ndio unaweza amua. Hii distance hapa, unakuja hapo kwenye minimum system distance na maximum system distance. Hapa ndio sasa unaongezea pia, unaongeza hapo, unaongeza na hiyo. So ukiona hapo, unaona vile inaongezeka. Basi ukishamaliza ndio sasa unakuja unasema okay. Na unaona distance yako hapa ndio iko tayari na hiyo nyingine. Half pia sasa, wakati umemaliza kufanya kazi, kuna wakati mwingine unaona kwamba kila kitu ambacho umekifanya hapa kinaonekana kuwa kubwa sana, unataka kupunguza. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye format, nenda kwenye page settings hapa. Basi ukifika hapa, kuna hii imeandikwa hapa staff space ndio unaongeza ama unapungua. Sasa ukifanya hivi inaendelea kuongezeka hivyo. Sasa hapa ni yote kabisa, ni yote inaongeza, sio ile space ya staves peke yake, ni yote. Kwa hiyo sasa ukitaka kupunguza, unapunguza kabisa mpaka maneno na kila kitu naenda kuwa ndogo ama kubwa. Wewe ndio utaamua vile unataka ikue. Ama iwe ndogo kabisa hivyo, ama uongeze ikue kubwa. Sawa.